He's saying no. Anasema la hasha. You cannot preach the grace of our Lord Jesus. Hawezi kuhubiri neema ya Bwana wetu Yesu. Until you attach it, you connect it to the wrath of God. Hadi uiungamanishe na ghadhabu ya Mungu. That when they will know what is coming, the judgment coming. Ili kwamba wakati watakapojua kile ambacho kinakuja, hukumu ambayo inakuja. Then they will now treasure. They will treasure the grace. Kisha sasa watadhamini neema. They will honor the grace. Wataheshimu neema.